Mimi nilikuwa na maoni nikiomba ya kwamba hii public participation ingefanyika kwa every ward, kwa sababu kuna watu wanatoka Budalangi waweze fika town hapa kutoa maoni yao ambao ni wananchi wa kawaida. Kuna watu wanatoka Teso North waweze kufika hapa town kutoa maoni yao. Kulingana na Ruto venye anasema kwamba Gachagua aweze kuenda, Ruto akumbuke ya kwamba mambo ambayo aliahidi wananchi tunamngoja kwa ground. Hata akinipichi Gachagua saa hii na ungei tangu Gachagua aanze kulia, tunasimama na yeye tukimngoja 2027. Atajua kwamba sisi wananchi wa kawaida ndio tulimweka kwa yeye mamlaka.